chingo de Apple Moraga ya ni kama tolere ni bwana asijime na utaweza kubarikiwa sana kwa una kazi bora kija nako anajua kama mtu pale nje anasema Yesu toa ushuhuda wa Mungu kubarikiwa. Mlemavu alikuwa nilijua juzi nilikuwa ilikuwa imechukuliwa alikuwa amegonjeka akapelekwa hospitali akafanyiwa kuna alitumia wakati mwingi sana kwa treatment na akakuwa ametumia pesa mingi sana na nilikuwa nimeambiwa nigeenda kama nigeenda Kiambu hospital. Yo mtu angekaa huko mwaka mzima ndio akuwe ako sawa. Sasa wakati alikuja hapa aliombewa na wakati mimi na nafanyaga tu Mungu nikimwangalia. Sasa hiyo nguo amevaa saa hii. Hiyo nguo ni ya kitambo sana. Na leo zilipoka. Eh, nguo ya kutoka. Hii nguo ni ya kasiana. Pigeni Mungu makofi mazuri. Kujia hapa kwa hivyo nasikia na tukasema mambo mashani. Haleluya. Amen. Niko hapo. Uzi Mungu mwema. Ndio. Kwa hivyo gaya kwa hivyo. Kwa hivyo ya kiyo atoka tukumosa. Haleluya. Kuhu na mwenye na kujaga na ondoa kisa na weka mwanga. Na mwema balizo. Alikuwa nikivalisha socks zilikuwa zinapotelea njia sababu hazishiki miguu aliza niupo zinakonga tunakonga tuko tight sana lakini zilipotea zote hata za kusaneza ba hata leo sababu zote zilipotea kwenye wakati sasa mimi nafurahia Mungu kwa kwani amenifikisha amenitendea wenye wanaona alikuwa Mungu wao afanye kitu mimi naona Mungu amenitendea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliona katoto wako akija hapa akiwa kageni? Haleluya. Uwe na usibu sini kasi ya Mungu hii. Haleluya. Huyu mama alikuwa mwisho. Pesa hana wakati huo na hata huyu mama atabarikiwa na pesa. Una ndio muona gani pia gara mwana ni ndiye mungu aradimetu. Una ndio venye namuona akienda. Huko ni ukinyira huyu kija kijadeka mwisho ri. Is continue siko. Bwana asifiwe. Dada tatura kwa gai. Huu Mungu alifanya huu muujiza ako na kila kitu ndani ya maisha. Na anaweza pea wewe mambo makubwa. Haleluya. Katoto ukue kabisa na ule utukatira kayo na yema kwa Yesu. Uhudumu Mungu siku moja. Otherwise is God in heaven. Muweza wa yote. Barikiwa sana. Una kitu unataka kuongezea? Barikiwa sana na uweze kubeba. Kuja hapa wa Mwagiero da. Kuja hapa wa Mwagiero da. Unajua akaambiwa na Mungu venye atafanya na akakubali kufanya finally. How is your brother? Hey, na aliishi namna gani hiyo muda wote alikuwa mgonjwa? Alikuwa amegonjeka kutoka lini? 209. Haleluya. Na aliishi kulala kwa kitanda, si ndio? Bila kutoka nje. 209. Mwamwagini meishi kufukuza hizo mapepo kwao, sinataka kunipiga, sinataka kuleta fujo. Unajua kuna pepo kuleta fujo sana. Na simeishi kufanya hivyo muda wote nimekuwa naye. Ikafika wakati akaambia inulia boma yenu iba. Leta sadaka mzuri kwa Mungu. Mama akaleta sadaka hapa huyo Yoda, akaleta hapa akapiga magoti hapa. Alipoamuka, sahi brother yake ako wapi? Sahi ako wapi sahi tunaongea? Si anatokea proti kama wengine. Si anaenda jo. Mtu ameshi kwa kita. Mama ile sadaka alitoa hapa. Wengine wakiambia watoe atasema hawana. Lakini kama mtu hana na hana, pesa inatokaga wapi ya Masisi? Mzee Girinyanya si akabulikwa mwadhani. Si sadaka kabusi kaekelea hapa kachomwe. Bere ya Mungu, uchoma ni kusema katumike na njia za kijehova. Iyo bahasha, iyo sadaka. Uende ukisikia vibaya wakati mwingine kwa roho sababu ungeenda kwa biashara hoya. Iyo inashinda watu. Lakini, sikuna mahali nimeenda juzi. Nimeenda juzi mahali. Angalia, nimeenda juzi mahali. Boma, kalipu watu watatu wakufe kwa boma.
tukaenda tukasimamisha kifo lakini kaambia watu mnikute charge ne don't away the number the same family cousin died because of blood accident unajua hivyo nani alikuwa ushirika prostate kutaje ulikuwa wapi ushirika nani alikuwa ushirika niliambia watu aje tukiwa hiyo Tuesday nikasema next Tuesday but you are nitakuwa church after you are zero or mkuje huko mtu anajua kumeitaka kitu kwao kama hii ama hii ama hii akuje hiyo kitu iwawe si wengine walidhani naambia wengine tena sio kuona atole tatari ulero tamuri ah juria ni pomona uona katari urare hiyo ni gani kuna watu wakiwa wamekaa hapo chini ndani ya kanisa wanadhani ni wengine wanaambiwa sasa bomba Mungu akazuia aibubrani na ikazuilika kabisa. Lakini roho haikuva. Nikasema mawimbi ilitulizwa na Yesu Kristo na maupepo. Ilipotulizwa alafu kitu imetulia haijakuva. Nikasema next Tuesday but one munikute chance I'll be there na mkuje na maipata inulive kwa ajili ya boma zenu. Sio usivyengine wakadhani. The same family. Nilienda hapo nikaambiwa my cousin aligongwa na gari hata amelala limbaa hata na gari alikaa mikubwa yote. No hata na bodusi ya kwetu waje ma. Bodusi wa hapo ni atakuwa na ni hadi kwa hapo ndio wao. Amekuwa sababu ya yule mtu ambaye amewarepresent kwa Mungu amelala katika huku. Haleluya. Na kabeza. Madiko mamundo muri mama kwa tabia siga na mundo le kira ni gani ngua pone na mpaka marafiki wanajaa pale kwa rafiki tulikuwa tunafanya kazi naye tulikuwa tunajiwana kwa sababu tumekuja kiza oh by the way mimi kama level jiroge kenye ninafaa kupewa mnipeni kio ha sitaki mambo mingi wakati wa mazizi yako hapana gore kira tu dehera daisi dehera tu ti daisi Tigoe uone akaja kona atiko tiko. Ni kwamba unaanza njia iko hizi. Jaribu. Ni sababu wa yumeenda simwili. Haleluya. Pigeni kwa mwangi makofi mazuri. Mwangi kutoka ha. Haleluya. Haleluya. Amen. Mwangi. Hata lina akaongea sana huko na watu ni kama wapi? Paka finali akaagua kuinua ibada. Sasa brother yake hapo uhai, akienda na muona dieua kwa uhai. Haleluya. Hata kama haja kama hajaokoka na muombea siku moja kuokoka afike Mungu. Haleluya. Na walioroka kwa maeneo sahihi wakuwa na amani. Sababu ilikuwa roho, ilikuwa roho, ilikuwa ufalme mbaya. Haleluya. Ukiona iliondoka hiyo roho kwenye ilienda ni Mungu anajua. Bwana asifiwe. Ama is there is God in heaven? Subigie wamoki makofi mazuri. Eh, sherehe ni kujua kwa kitu kwa hiyo sistema kwa namna gani? Tuliopea kwa kitu kwa hiyo sisi. Sherehe ni uga nani atone umbilie kwa mada ni tayo umbilie tu. Kio ni bwana. Tuliopea kwa kitu kwa sistema yake bado kakiwa na shida ya mwili na najua ya kwamba nasaika kwa shule. Na si shule ya hiyo unafikiria shule ya watoto wenye ambao. Haleluya. Yeye ni alikuja sawa na mambo yake kabadili. How is that child? Eh. Kwa shule kanaongea na natikalipona na kalikuwa kanapelekwa shule kafanywe nini kuku watu wajua ngidimo nikiwa ndani ya mtu kuna kingine niliondoka duniani mahali kanima sana sababu wewe ni hatari hata kuna mama fulani ambaye alituma huyu pastor alienda kwake wili mama fulani akaambiwa inua hii baada mtoto wako apone mtoto mdogo na hiyo mama alipuuza baba alikapuuza akapuuza mpaka finally ni vyema utopuuza utopuuza sauti ya Jehovah haipuuza kwa haleluya eh ni hata kuna mama mwingine hapa alituambia kijana yake amefungwa jela kwa sababu ya kutosha hatukuomba na akatoka haleluya this is the God we want anaweza ziwiwe au watu kuhuni gayo tukihurua view Na kaya kayo vitu menye na hore kakane mungu, ni hata aje, kaya kali urahe mungu. Ni kayo biara gitu ya. Nani mungu mungu, wanyakio maisha kwa namna gani, uja hapa, najua toto wako nao. Wamekua,
Nisema nao, hao siwa pame, kuja hapa utuambia familia wangu kwa namna nani kutoka kutoka ushirika. Wanaweza sikiwe, mimi na tutabarikiwa sana. Amen. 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 Na ndio sababu naisemaga mwitisha ushirika. Mwitisha ushirika mtu wa Mungu. Kuna pepo statika nisani, statiku, usiri, statika katika kufunga kura na kunywa. Lakini ya kwako kwa boma kutuite inabidi utuite. Hata Yesu mwenyewe alienda pale ngine azi. Kakuta mtu alikuwa makaburini. Haleluya. Ngoja nipe mzee mmoja ambaye ni pastor wetu hapa tuambie Mungu amwitisha mwe wapi. Pige ni upanga wa Mungu. Amen. Mimi hata tiga dume yana Mungu sana. Amen. Sasa nitasema. Amen. Mimi na Mungu kwa sababu nzuri. Kwa njia zangu naona kinyo. Amen. Nikitaka kufika pale naona ananifikisha. So mimi nasema Mungu ni mwaminifu na hakuna mwingine kama yeye. Amen. Wacha niseme tangu hata mimi nikuja huku, nimeona mambo yako yanabadilika kabisa. Na nikaona yenyewe bali nilikuwa naona ikuwa bali. Hata sioni yani hata sijui nikifika naona nimefikia. So huyo Mungu ni mwaminifu na hakuna mwingine kama yeye. Amen. Hata tu wale wenye wanafanya nini wana au suda hiyo ni kweli kabisa Mungu hapa anafanya. Amen. Na Mungu ambariki sana. Okay, nitaari kunyuzi wali moja. Kuna project ulikuwa nataka kuendelea nayo mama, kuna project ulikuwa nataka kumalizia. Hiyo kazi iliendelea. Ndipo kwa jibu kwa nibani. Inaendelea. Huu ni mtu wa miujiza. Kuna wakati alikuta septic yake imechibwa na watu ambao septic. Kuna wakati alikuta septic imechibwa. Akitoka charge kuna wakati alikuta watu wamejigoya na njia zao na majini zao na wakachipa septic. Watu walikuibisha. Septic ni mahali kuna mawe ikachibwa. Mjengo wako umeendelea? Sasa unaendelea. Kuna mtu amekuuliza swali? Hakuna. Kwa nini hujaulizwa swali na ulikuwa unaomba? Naomba. Kaniambia nisiogope niendelee. Kwanza watu wa Mungu na watu wa dunia hatuko basi. Bwana asifiwe. Kuna project nataka kuendelea nayo maishani na nimekuwa nataka kuendelea nayo. Nikamwambia endelea naye. Hujaulizwa swali. Lakini wakati ananiambia ataulizwa na ni kweli kulikuwa kuulizwe. Alikuwa ulizwe. Nikampigia simu huyu. Ana project nataka kuendelea nayo. Hata ananiambia nimkubalize ati hiyo kazi ifanywe sadi. Unaweza kubali wewe? Ndio maana ninasema fanya kazi siku sita. Ya sababu muzika. Na kelele hata hivyo wako unyoria. Can you allow that? As a preacher? Sasa nikamupigia simu akiwa na bibi yake nikamwambia, sasa mahali nimefika fanyeni hivi na hivi. Kuna kitu nimwambia ufanye. Kwa nini nikakwambia ufanye hiyo kitu? Si hata kuambia ni mimi saa hii. Lakini kuna kiriwa, nikawambia fanya ni hivi na bibio bibi yako. Hiyo kitu itasimama, hivyo na Mungu atawatetea. Hoja ni kuambia, paka wale hakuna mtu wa memuja.
Father, tulisema hapa sali nasema tuchagamu. Nasema uchagamuke. Hindi. Haleluya. Hii dunia tunafahamu kuchagamuka. Usiniambie sali kutikuwa mechazi nyo nikupe ruhusa. Wewe wafanyi kazi wako kari zako nasema. Haleluya. Sama nikashukia. Nataka kusikia kuna wakati uliteswa sana na kitu inaitwa ulcers eh? Ili kuteza kuja hapa sama nikashukia. Unajua kuna watu wanakuonaga hapa wanashindwa huu. Huu ni dada ametoka bali. Bwana asifiwe. Na ni dada wa pasta. Huu ni msichana wa pasta. Kimuona hapa ujio wake ni msichana wa pasta. Na ndio sababu hiyo mafuta anazidi kuichukua polepole. Na ndio tamaa kutama sio hivi. Lazima hiyo mafuta irudi kwa hiyo boma. Bwana asifiwe. Ni kadri tikana leo ungashukia. Are you feeling this work? Well, you have to continue with this work totally. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ametoka bali hata yeye. Na ekuwa kuambia dakika moja tu. Na utabarikiwa sana. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mimi asifu njema nimeokoka, Yesu ni Bwana amelinda moyo wangu. Pia mimi nashuhudianga upendo wa Yesu kwa sababu hata wakati shetani anakutesa inaonekana. Bwana asifiwe. Hiyo mambo ya ulcers nilikuwa na ulcers mbaya sana, ilikuwa inanisumbua. Na ilikuwa ina kitu kitakikabidhi. Hiyo siku tulikuwa na kesha. Msichana wangu mwenye ananiangalia watoto alikuwa ananiambia kuna chakula alikuwa anataka kupika. Na wakati nilikuwa ninakula hiyo sapa ndio kujiandaa kukuja kesha. Ikanikumbusha wakati nilikuwa nikikula kitu yoyote nikikula sukuma singelala kwa nyumba. Nilikuwa natoka naenda kulala Kiambu. Nikikula hata mahindi choma, hiyo siku watoto wangu walikuwa wamechoma mahindi hapo. Wakati nilikula ikanikumbusha yenye Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Nilikuwa natumia madawa ya mikali sana, kit ya ulcers, hiyo Eperoni ni tai na fika I think 6500. Nilikuwa natumia mbili na haiko inaisha. Nikakaa hivyo like 1-2 years, 2017 Mungu akakuja, nakumbuka nilikuwa kesha kuvukisha mwaka. Na nikasikia sauti ya Mungu imeniambia it is finished. Bwana asifiwe. Na kutoka huo wakati Mungu akaniponya. Na hakuna kitu sikulangi, unaona na vile ninatoshana. Mungu aliniponya, hakuna kitu sikulangi, sikuwa nakula. I think nilikuwa kama 53 kg. Lakini Mungu akaniponya na akanionea huruma. Pia niongezee ni vizuri tu wakati Mungu anatuambia kuhusu madhabahu. Ukitii madhabahu na usikie, Mungu huwa anafanya mambo yenye hata wewe huwezi kuelewa. Bila Mungu anasema, venye Abraham anasema kuhusu kuchanganishia watoto. Wakati nilitamani kuongezea mtoto wangu wa tatu. Kuna wakati nilikuwa nimekuja huduma nikiwa na mimba ya huyu mtoto wangu wa pili. Na nakumbuka Miss Joroge ndo alikuwa ananitafsiria. Nikiwa mimba ikiwa miezi tatu, roho nikaambiwa ati kuna roho inauliza unafikiria utapata msichana. Nikashindwa, sasa hata sijui ni nini nimebeba. Niko na mimba miezi tatu. Sasa hapo kwa hivyo definitely nikajijazia huyo ni kijana mwingine. Sasa huyu wa pili second born. Na nikasema ni sawa. Nikaenda nikamaliza vizuri na nikajifungua. Lakini wakati nilifika ninatamani kupata mtoto wa tatu, nikakumbuka kuna roho ilikuwa inauliza nikiwa na mimba hii ya pili. Kwa hivyo nikasema sasa ni kujituma. Bwana asifiwe. Hata sikuwa naambia Reverend na sipatangi wakati hata wa kukuja huduma. Sasa nikasema sasa ni kujiandaa. Sasa ni vipi? Sasa nipita tukutane Mungu huko. Sasa nikajiandaa, nikaenda kufunga, nilifunga kwa 3 days. Wakati nilisikia tu sasa hivi natamani kuongezea mtoto. Nikasema sitafanya venye tumelala tu kiruto hivyo kwa sababu nilijua kuna roho inauliza kwa anga. Na sijui ilikuwa roho gani ama imetokana na wapi. Nikajifunga siku tatu nikaimua ibada. Hata siku anaambia Reverend ati nikuje Mungu nikumbuke natamani mimi na yeye. Nilisema sasa hapa nitatima sababu nifanye venye inatakikana na ninajua Mungu atajibu maombi. Nikajiandaa nikaenda kufunga nikainua ibada na mimi najua na Mungu hapa huwa anasikia. Bwana asifiwe. Na kwa sababu alinifanyia na hiyo roho ikashindwa kwa sababu ilikuwa inakaa ni roho mbaya sana. Juku wetu mazaliwa hajazaliwa. Tuko wako 3 sisters, wako 3 brothers na 2 sisters. Hata kuna sister wangu ako na watoto wanne lakini hakuna mtu amepata mother-in-law. Kwa hivyo nilijua kuna lazima kuna ibada naongea kwa hiyo boma. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu alinijibu. Ningine ya mwisho, huu msichana wangu mdogo, mnaonanga venye akizaliwa alikuwa na shida ya ngozi. Na ni roho ilinisumbua sana, nikatembea hospitali, nikatumia madawa. Siku moja tu hapa Reverend akaniuliza, "Na huyu mtoto ako na shida gani?" Alimshika tu hivi. Simuona
kwa sasa ngozi ilipona na uso wake sasa iko sawa. Na pia tumekuwa nikutii tu, ukitii tu msikie madhabahu vile inasema, ukiamua ufanye hii unafanya, kuna Mungu tu anakukumbuka hata kabla hujaomba. Mungu awabariki. Niko na mengi naweza sema lakini wacha nisimamie hapa. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna Mungu mtenda kazi. Haleluya. Aona wewe wewe utawe mgeni kani neno. Wewe unasikia kama ni mgeni katika hii church. Haleluya. Feel at home. Ti Mungu. Waachana mambo za watu. Haleluya. Just for what God is saying and my friend you go far. Haleluya. Because God is able. Mungu Mungu akona uwezo kufanya mambo makuu. Irogo. Pige irogo makofi mazuri na mema. Hey, kuja hapa irogo. Yoko ni yake nagi ya muno. Na nende ame yoko kwe mauduka ya mwige ile manene. Bwana asifiwe. Yoko ni bali naenda. Yoko ni kijana ambaye ambaye nilipewa na Mungu. Bwana asifiwe. Ule wahi kwa mwanake ya ugo nega yuka heo keduka ni kwenye hata kieka. Mwadha nini ya hile mwanake ya ugo. Ni udo agite yote kwa. Lelo sike ni ule ugo. Simuzalime mwapie utaabiwa siku moja. Uyu ni mtu nilipewa. Ule hayae. Umeipewa kitu na Mungu. This guy I was given by God. Bwana asifiwe. Na nili Mungu alipitia njia nyingi yeye kunipa ndugu na ninafurahiaga mpaka leo. Ndugu maisha imekuwa namna gani? Baika kama kwa mahali. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu ametulia hapa chati vizuri. Haleluya. Na ndugu huyu amejitahidi sana. Huyu kuna wakati mama yake aliondoka duniani na alikuwa mshirika wangu ambao ni wa Good Elder. Haleluya. Na Mungu akamchukua na akaenda kukaa na yeye. Na after hapo nikapewa huyu ndugu na Mungu. Haleluya. Na huyu ndugu hoja nikwambie amejitahidi sana maisha. Huyu ni ndugu ambaye akona ploti yake na amejenga. Huyu haendagi mahali kwa kukoboa. Huu amejeka kwake. Na kuna wengine tumeiona na wao mahali amejeka. Kwa hivyo ukisikia anataka kuoa siku moja, wewe msichana uko hii church siku moja irogo akikutaka. Usifanye mambo yoyote magumu. Sio sokie hobia kifaro akimuona. Haleluya. Tu hapa na proti yake na amejeka, wewe unaenda tu kuku kuendelea kujenga kwenye hajamalizia. Haleluya. Nule ade igwa ni ule tori gugu umenyiro gune muhonoku ndahamba taragutu iryo muno koro ni muwiru gugu sofa ni gemenye unajua kuna watu wanakuja kai chachi wana ni hata kwa hata kuna mwingine ambaye kuja kaniambia ile chachi ilikuwa na vita nyingi lakini Manoli ameona nzuri ni kwema nikamwambia serve God now lakini kajua si ameniambia chachi alitoka ilikuwa na vita nyingi tena kali. Nikajijazia moja ya drena hii kanisa. Kama ni yeye alikuwa shida kwa hiyo chachi nitaju. Hata hizi kujificha. Nizoroge. Na miaka ile ndinanga. Hata ni ndio kwa hiyo si yako hapo. Ndinanga ni gari wangu si wewe basta ndinanga. Ni hata kabura itokee vita kali ni akanikuja kaniambia kwa kuna huduma, kuna mtu alikuwa na huduma, lakini hiyo huduma ilimalizwa na muda. Sasa ukipata mtikenga alikuwa kuna sozo yao alikuwa anasimama ngabo hii anatukanana ngabo nyingine na akona huduma ndani yake, kutukanana na hata akona utumishi ndani yake, akona vipawa, kutukanana kuongea sana. Haleluya. Kuongea sana kila mahali. Sasa kaniambia kuongea kwake ndio kulimaliza huduma ya sozo yao na kumekuja kukimaliza watu hivi wenye wako na huduma. Leo na kadarame nya atiri to unajua tunaongea naye kwa ndani ya roho. Kwa ndani ya roho tujuagi. Tunaongea naye kwa ndani ya roho. Ndio atiri. Wale wana korwa kwa ona ke ndani separate na go sofa. Na ndio atiri hiyo roho imeendelea naye kutosha. Uongea sana leo lipa kanisani tuongea kisana. Tujiongea kuongea sana kanisani utajiletea shida. Yoko ubarikiwe. Na hivi karibuni tunapozidi kuendelea. Na tuliko hikiwa Jabeliko. Haleluya. Kora, ongea ura na ugiririe makohi mengi.
msichana uko hapo waanza kuvua tairuku. Sawa msikia hapo na broti. Wee! Hii mambo ni ya Jeho? Irogo. Nimo tu tena tukibanya mtihani wote mpaka tumalizie. Eh, kwa hivyo kama unataka kuvui unataka irogo, hii chaji lazima ukae vizuri ndani na sio sababu irogo. Haleluya. Na wande irogo atapata mtu wake. Hallelujah. Ina hata kuna wakati proti ilikuwa inasemekana yeye sababu yeye irogo. Unajua kuna wakati amekuwa na shida za hapa na pale lakini tayari Mungu ameoneka. Kuna wakati roba amekunywa madawa. Hii ulikunywa dawa lini kuisha irogo? 2016. Bwana asibibe. Kuna wakati amekunywa madawa mengi sana. Hallelujah. Sababu ya kurushiwa maroho za hiyo shamba na mambo mengine na rejection nyingi lakini Mungu tayari ameoneka. Na tabaki kwa ndugu irogo barikiwe. Kuna Mungu kujulie na atakuwezea. Kuhuru wako na tuliingilia mwiki. Amen. Tuna yoko hii na abene. Amen. Haleluya. Realizikoni ni he? Hii ni ya bali mweza. Kuja ndugu. Asa wetu wapa uni asa mzuri. Asa wanema kato nubi. Anakua asa mutifu na asa wakusikiliza. Haleluya. Asa mutifu na wakusikiliza. Uu ndugu tumetona na bali. Kutoka kuja ichachi. Metuwa na naye bali, kuna wakati nimekuwa nikimwambia picha hii ndugu. Ona yali tuhaje neno gere hebu.